Kipindi kifuatacho kimegaramiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Nitafundisha kuhusu muhimu wa kujifunza jinsi ya kusherehekea ushindi wako badala ya kufadhaika wakati wote kuhusu makosa yako au mambo yasiyoenda vizuri maishani mwako. Na kusema ukweli, naamini kwamba baadhi yenu ikiwa mtamakinika katika kusikia kile ambacho nafikiri Mungu anataka kuambia usiku wa leo, maisha yenu yatachukua mwelekeo mpya kabisa. Unajua, kila mtu hapo usiku wa leo, nina uhakika yamkini ana tatizo la aina fulani. Huenda unayafahamu vizuri au huyafahamu sana. Hiyo inategemea na kiasi ya jinsi unavyozingatia. Jana usiku tulikuwa katika mkutano mmoja mdogo na niliwapa watu nafasi ya kuniuliza maswali, na moja wapo ya maswali niliyoulizwa ni wakati huu mahali ulipofikia maishani sasa, ni kitu gani kinakutatiza zaidi? Na unajua, sikuweza kufikiria kitu chochote kilichokuwa kinanitatiza wakati huo. Na najua ni kwa sababu huwa sizingatii zaidi tena kile ambacho hakiko sawa maishani mwangu. Nazingatia zaidi mambo mema, lakini zamani nilizingatia kile ambacho hakiko sawa. Kwa hivyo, hata kama una mazoea ya kuzingatia zaidi yaliyo mabaya, unaweza kubadilika na itakuwa ni kwa manufaa yako mwenyewe kubadilika. Kitu ambacho mume wangu sema kila wakati ni vizuri mkisikia usiku wa leo ni kwamba tunapaswa kutekeleza wajibu wetu na mengine tumwachie Mungu. Fanya kile uwezalo katika mambo unayoweza kushughulikia maishani mwako. Na ukifikia mahali ambapo huwezi kufanya lolote kuhusu tatizo lako, mtwike Mungu tatizo hilo, na unaweza kumuamini. Na ni sawa kabisa kwako kufurahia maisha yako hata ukiwa na tatizo. Umenisikia? Nimesema ni sawa kabisa kwako kuendelea kufurahia maisha yako huku Mungu akishughulikia tatizo lako. Si kwamba hakuna kinachoendelea, ni kwamba si wewe ndiye unayetatua tatizo lako. Kwa hivyo usiku leo, kama unapitia hali yote ngumu maishani mwako, usipoteze siku yako hata moja ukiwa katika hali ya kufadhaika, kuomboleza na kufa moyo eti kwa sababu huwezi kutatua tatizo hilo. Umefanya yote unaweza kufanya. Waefeso 6 inasema, na mkisha kuyatimiza yote mnaweza kufanya katika majaribu yenu, msimame katika nafasi yenu. Na nafasi yako ni mtoto wa Mungu aliye juu. Umepangiwa maisha mema katika siku zako za usoni, na Yesu alilipa gharama ili uweze kufurahia maisha yako na uwe nayo tele kiasi cha kufurika. Kwa hivyo tunapoteza maisha ambayo Mungu ametupatia tunapopoteza siku zetu katika huzuni na mafadhaiko. Jifunze jinsi ya kuzingatia mambo mema maishani. Kila mtu hapa ana kitu kinachoweza kumfanya afadhaike ikiwa atakizingatia. Lakini hatupasi kukizingatia. Ukikizingatia sana utakifanya kionekane ni kitu kikubwa zaidi. Huwa tunaimba nyimbo kama oh nafsi yangu muinue Bwana. Basi kuinua ni kufanya kitu kiwe kikubwa zaidi. Na kile tunachozingatia zaidi ndicho tunakifanya kiwe kikubwa zaidi maishani mwetu. Kile tunachozungumzia zaidi ndicho kitu kitakachoingia akilini mwetu zaidi. Ikiwa kuna tatizo unalopaswa kukabiliana nalo, kabiliana nalo. Lakini usikizingatie kupita kiasi. Tafakari juu ya mambo mema unaweza kuwafikia maishani mwako, si matatizo ya maisha yako. Waebrania 12:2 inasema, tukipuuza yote yanayoweza kutupotosha na tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Jifunze kusherehekea. Usiku wa leo tutazungumza kuhusu kusherehekea. Na unaweza kufanya hivyo kwa njia mbalimbali. Kwa mtu mmoja, kusherehekea inaweza kuwa kuchukua siku moja ya mapumziko. Kwa mwanamke inaweza kuwa kwenda na kutengenezwa kucha, inaweza kuwa kwenda kucheza mchezo fulani. Kwa wanaume, nenda ukacheze mchezo. Tunahitaji kujifunza jinsi ya kufanya vitu maishani mwetu vya kusherehekea ushindi wetu, na tujipatie nafasi ya kupumzika. Usipojipatie nafasi ya kupumzika, utachoka kabisa. Mmenisikia? Na huwezi kungoja mtu mwingine akupe nafasi hiyo, nishati ujipatie nafasi hiyo wewe mwenyewe. Jipatie nafasi ya kupumzika. Kama usihisi kuhukumika kwa ajili ya kupumzika, jifunze jinsi ya kusherehekea mambo mema badala ya kufadhaika sana kwa ajili ya mabaya yaliyo maishani mwako. Tutatumia vifungu viwili kama msingi wetu leo. Warumi 12:21, moja hapo ya vifungu ninavyopenda zaidi.
Na naweza kutayarisha mahubiri mengi kutokana na kifungu hiki. Inasema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Si mnapenda hiyo? Unaweza kutumia hiyo kwa njia nyingi tofauti. Babangu alinidhulumu kingono na kwa miaka mingi nilizingatia kile alichonitendea. Na hatimaye nilianza kutumia maisha yangu kutekeleza kitu kizuri, na kwa kufanya kitu kizuri na maisha yangu yaliyosalia, nilishinda maovu yaliyotokea maishani mwangu hapo mwanzoni. Haijalishi ulianza maisha yako vipi, unaweza kumaliza vizuri. Haijalishi ulianza vipi, mwisho mzuri unakuja kwa maisha yako. Unakuja. Lakini ni sharti tushirikiane nao. Jamani, Mungu apewe sifa. Unajua kwa nini tunaweza kushinda uovu kwa wema? Ni kwa sababu kile ambacho Mungu anacho daima ni kizuri zaidi kushinda kile ambacho shetani anacho. Na adui pia na mpango na maisha yako. Anataka kukuletea maangamizi maishani mwako. Yohana 10:10 inasema haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu alisema na alikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele. Na napenda Wagalatia 5:16. Inasema basi nasema enendeni kwa roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Lakini nasema enendeni kwa namna hiyo kwa tabia zenu. Ukikuza tabia nzuri za kutosha, hakutakuwa na nafasi kwa tabia mbaya maishani mwako. Lakini nafikiri huwa tunatilia mkazo kuvunja tabia mbaya, na kinachotokea ni tunajiingiza mashakani zaidi na zaidi. Kwa sababu tunazingatia zaidi kile kibaya tunachotenda, na hatimaye hatuzingatii kile kilicho chema tunachoweza kufanya. Kuna mtu ananisikia usiku wa leo? Kwa mfano, badala ya kutilia mkazo kupunguza uzani, unaweza kuzingatia zaidi kula chakula bora. Na ukila chakula bora, utapunguza uzani. Na hali ni hiyo hiyo katika kila sehemu ya maisha yako. Anasema, enenda katika Roho Mtakatifu kwa tabia zako. Hata sipasi kutatizwa na kupambana na dhambi kila wakati. Ninachopaswa kufanya ni kuamka kila siku na niamue kwamba nataka kuongozwa na Roho. Nitaongozwa na Roho, na Roho Mtakatifu daima ataniongoza katika utakatifu. Daima ataniongoza kutekeleza kile kilicho sahihi. Kwa sababu alikuja kutushawishi kuwa wenye uadilifu na kutuongoza katika ukweli wote. Sasa baadhi yenu ni watu wenye mtazamo mzuri sana, na hii kufanya hivyo huenda ni rahisi sana kwenu. Lakini baadhi yenu mko jinsi nilivyokuwa mimi zamani. Lakini baadhi yenu mko hapo katikati. Na mnafikiri kwamba kutofikiria juu ya mambo yote mabaya maishani mwenu ni kitu kisichowezekana, kwa sababu mnahisi ni wajibu wenu kusuluhisha mabaya hayo. Lakini huwezi kufanya lolote kuhusu tatizo ambalo huwezi kulitatua kwa nguvu zako mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa huwezi kufanya lolote kuhusu tatizo hilo, basi ni bora umwachie Mungu na uendelee kufurahia maisha yako. Kile watu wengi hufanya ni kumtwika Mungu tatizo lao, lakini bado waendelee kutatizwa nalo. Jamani, hawafanyi kile wanachopaswa kufanya, na wanashinda na wasiwasi kuhusu tatizo lao kila wakati. Unajua mojawapo ya vitu unavyoweza kufanya ikiwa una tatizo ambalo huwezi kulitatua ni kwenda na kuwa baraka kwa mtu mwingine. Jamani, nimesema mojawapo ya vitu unavyoweza kufanya ikiwa una tatizo ambalo huwezi kulitatua ni kwenda na kuwa baraka kwa mtu mwingine. Hiyo ni hatua unaweza kuchukua kwa kukusudia. Si lazima uhisi unataka kufanya hivyo. Hata si lazima utake kufanya hivyo. Unaweza tu kufahamu kwamba ni kanuni ya Mungu. Kuna kitu kiovu kinaendelea maishani mwangu na nitakishinda kwa kwenda na kumtendea mema mtu mwingine leo. Na unapofanya hivyo, furaha itaachiliwa maishani mwako na utaacha kufikiria juu ya mabaya yanayoendelea maishani mwako, na uanze kufikiria kuhusu kile unachoweza kufanya ili uwe baraka kwa mtu mwingine. Amen. Na hiyo humgadhabisha sana shetani, na napenda kumgadhabisha. Wangapi kati yenu mnapenda kumgadhabisha shetani? Sasa tutaangazia hadithi inayojulikana sana inayoitwa hadithi ya mwana mpotevu katika Luka 15. Kuna mafunzo mengi sana katika hadithi hii, na usiku wa leo nataka kufunza moja lililo tofauti kidogo na yale ambayo nimewahi kufunza hapo awali. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babae, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Sasa tunaona kwamba yule mdogo aliposema agawie urithi wake, baba yao alimgawia na yule mkubwa pia. Tutaangazia urithi wa huyo mkubwa pia. Hakumpa yule mdogo peke yake, aliwapa wote wawili. Na wakati huo wote walikuwa na nafasi nzuri kiasi wanachoweza kutaka kuwa nayo. Na nitasema tu hapa, sitafundisha kuhusu jambo hilo usiku wa leo, lakini nataka muone kwamba yule kaka mdogo alianza na mtazamo wa nipe urithi wangu.
Na nadhani tukiwa katika hali yetu ya kukosa ukomavu kama watoto wa Mungu, na sote huanza tukiwa hatujakomaa, na tunakuwa na kupata ukomavu ikiwa tutafanya kile tunachopaswa kufanya. Tukiwa hatujakomaa daima sisi huanza kwa kusema Mungu nipe hii, nipe hii, nipe hii, nifanyie hii, nifanyie hii, fanya jambo hili litendeke, nahitaji hii, nataka hii. Lakini Mungu hata tuacha tusalie hivyo. Tutakapofikia mwisho wa hadithi hii, mtaona kwamba yule kaka mdogo aliyeanza kwa kusema nipe, alikomaa na baadaye akasema baba nifanye niwe mmoja wa watumishi wako. Kwa hivyo utajua kwamba umefikia kiwango fulani cha ukomavu wa kiroho unapoacha kusema nipe, nipe, nipe katika maombi yako, na badala yake unaenda mbele ya Mungu na unasema Mungu nifanye kile unachotaka niwe. Nifanye niwe mtumishi wako, nichukue. Fanya kile unachotaka kufanya na mimi. Cha muhimu si mimi wala si mimi kupata yote ninayotaka, lakini niko hapa kukutumikia. Amen. Biblia inasema aliye mkuu zaidi ni yule anayetumikia wengine. Kwa hivyo tunafahamu kile kilichotokea. Ikiwa hufahamu hadithi hii, nitakwenda kwa kasi na niwaambie kile kilichotokea. Yule kaka mdogo alichukua urithi wake, aliondoka nyumbani na akaiharibu yote. Alikuwa na wanawake wengi wa sherati. Alikunywa pombe, alikula vyakula, alienda kwa masherehe na akajivinjari. Aliharibu urithi wake wote, alifikia mahali ambapo hakuwa na pesa zozote. Na ilimbidi aende afanye kazi kama mchungaji wa nguruwe. Na mwajiri wake hakumtendea haki, na ilimbidi ale chakula kilichokuwa kinaliwa na nguruwe hao. Kisha inasema kwamba ghafla akili zake zilimrudia. Napenda hiyo. Ni kama alifikiri, "Oh, sifikiri nilifanya jambo la busara." Sasa ni jambo la kusisimua jinsi kazi ya kuchunga nguruwe inaweza kutubadilisha. Ni jambo la kushangaza jinsi hali hizo zinavyobadilisha mtazamo wetu, la kubadilisha mambo kwetu. Kwa sababu ni safari hiyo ndio iliyobadilisha mtazamo kutoka kwa nipe hadi nifanye unavyotaka. Kisha alirudi kwa babake. Alisema nitarudi kwa babangu. Tazama mstari wa 18. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, "Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako." Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu sana. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba mara mmoja babake aliagiza kuandaliwe karamu. Anaagiza kuwe na sherehe. Sasa nataka uone kitu. Alimfanyia kila kitu alichoweza kumfanyia. Alimpa joho, alimpa pete, alimpa viatu, aliagiza ndama aliyenona, ndama mzuri zaidi achinjwe ili kuwe na chakula kizuri katika karamu hiyo. Na la kusisimua ni kwamba hakujaribu kumwambia, "Unajua, sina uhakika tabia utakazokuwa nazo siku za usoni, kwa hivyo sitakufanyia karamu mpaka nikuchunguze nini utakuwa na tabia za aina gani." Hakusema, "Sina uhakika kama naweza kukuamini tena, kwa hivyo nitakuchunguza kwa mwaka mmoja au miwili kabla nianze kukuamini tena." Hakuzungumzia mambo yote mabaya ambayo mwanake alifanya. Hakujaribu kumfanya ajihisi vibaya zaidi. Lakini unajua babake alifanya nini? Kando na mambo yote mabaya ambayo mwanake alifanya, alizingatia zaidi. Alitilia mkazo kitu chema kilichokuwa kimetokea wakati huo, na kilikuwa ni mwanangu amerudi nyumbani, na akafanya karamu. Napenda hiyo. Nataka tuzungumzie jambo hilo kidogo. Unajua kuna mambo ya kila aina ambayo yanaweza kutufanya tufadhaike. Unaweza kufadhaishwa na mambo ya kila aina kazini kwako, au unaweza kuzingatia zaidi kwamba angalau una kazi. Na ikiwa unachukia kazi hiyo sana, yamkini kuna mtu ambaye hajakuwa na kazi kwa miaka mitatu au minne ambaye anaweza kufurahia sana kuchukua kazi hiyo. Ikiwa wewe ni mwanamke, unaweza kuzingatia zaidi yale yaliyo mabaya na mume wako. Unaweza kusema hiki ni kibaya na kile ni kibaya, hiki ni kibaya na kile ni kibaya. Basi yamkini usiku wa leo hapa ndani kuna wanawake wanaishi kwa upweke ambao wangefurahia sana kumchukua mume wako. Baadhi yenu wanawake mnaweza kumkubali mume mwenye udhaifu mradi tu muwe na mtu mnaweza kula chakula pamoja naye. Na muwe naye. Kwa hivyo tunahitaji kujifunza jinsi ya kuzingatia mambo mema maishani mwetu. Na unajua, naamini Mungu zingatia zaidi kile kilicho mema ndani yetu. Wangapi kati yenu unaamini kwamba Mungu zingatia zaidi kile kilicho chema ndani yako? Basi naweza kuambia wewe ufanye hivyo. Hazungumzi tu kile kilicho kibaya maishani mwako kila siku. Anazingatia zaidi jinsi unavyoendelea mbele. Na wewe unahitaji kuzingatia zaidi jinsi unavyoendelea mbele.
Wacha kuzingatia jinsi safari yako kama mtoto wa Mungu bado ilivyo ndefu, na kile ambacho bado hujakiafikia, na kile ambacho hujakipata, na kile ambacho huwezi kukifanya. Tubadilishe mtazamo wetu siku leo, na tujifunze jinsi ya kuzingatia zaidi yale yaliyo mema maishani mwetu, na siku ya zingatia tu, bali pia tuwe na sherehe kubwa. Mungu anapenda sherehe. Tayari nahisi furaha yenu inainuka. Jamani, sipasi kuwa na wasiwasi juu ya matatizo yangu, naweza kuwa na sherehe. Hebu tutafakari tena juu ya hadithi hii ya mwana mpotevu, kwa sababu naipenda sana. Mtu huyu aliharibu, unajua. Nina uhakika kwamba babake alifanya kazi kwa bidii sana kuwa na mali hiyo. Na alihifadhi ili awagawie watoto wake. Basi alimpa mtoto huyo nusu ya mali yake. Nafikiri desturi ya wakati huo ni kwamba mtoto wa kwanza wa kiume alipata 32, kwa hivyo yule mdogo alipata 31, lakini bado ilikuwa pesa nyingi. Na alienda kazifuja zote. Alizifuja. Na si kuzifuja tu, bali pia aliishi maisha ya usherati ambayo yalikuwa kinyume kabisa na imani ya babake. Na baada ya kufuja pesa zake zote, alirudi, na hata mara moja babake hakujaribu kumfanya jihisi vibaya kwa ajili ya matendo yake. Hakumzungumzia mabaya aliyotenda. Hakujaribu kumweka mbali na yeye na kumtenga. Hakumfanya alipie makosa aliyofanya. Alizingatia zaidi kile kilichokuwa chema. Mwanangu alikuwa amepotea na sasa amerudi. Amerudi nyumbani na sasa tutakuwa na karamu. Sasa kakake mkubwa alihisi kukerwa. Na akasema, umempa ndama aliyenona, lakini mimi huwezi kunipa hata mwanambuzi. Umempa ndama aliyenona, lakini mimi hata mwanambuzi aliyekonda hujanipa. Hujawahi nifanyia karamu. Na unajua babake alisema nini? Mwanangu, wewe umekuwa pamoja nami siku zote. Ungeweza kuwa na karamu wakati wote kama ungetaka. Unajua nini? Unaweza kuwa na karamu wakati wote unaotaka. Maisha yanaweza kuwa ni karamu, na sizungumzi kuhusu kutowajibika na kuishi kama mtu mpumbavu asiyefikiria. Nazungumzia jinsi unavyoweza kujifunza kufurahia kila kitu unachofanya. Unaweza kufurahia kazi yako, unaweza kufurahia kuendesha gari lako ukienda kazini, unaweza kufurahia familia yako hata kama ina dosari. Unaweza kujifurahia wewe mwenyewe hata kama una dosari. Unaweza kufurahia marafiki zako yenye dosari na maisha yako yenye dosari. Kile unachopaswa kufanya ni kujifunza jinsi ya kuzingatia zaidi mambo mema, na uache kuzingatia na kuzungumzia zaidi mambo mabaya kila wakati. Kila mtu aliye hapo usiku wa leo anaweza kuwa na furaha mpya. Huu si ujumbe wa mtu mmoja peke yake, huu ni ujumbe kwa yeyote atakayenufaika nao. Ni juu yako. Tubadilishe jinsi tunavyofikiria. Tubadilishe yale tunayozingatia zaidi. Hakika unaweza kupata kitu maishani mwako ambacho unaweza kukisherehekea. Wangapi kati yenu mmebadilika tangu mwanze kutembea na Mungu? Sawa. Wangapi kati yenu bado mna safari ndefu mbele yenu? Sawa. Sasa tunaweza kuzingatia urefu wa safari yetu iliyosalia. Ikiwa unataka kufanya hivi, itanichukua dakika 5 peke yake kufanya mjihisi vibaya ajabu. Nina uhakika kwamba nikiamua kufanya hivyo kwa dhati, naweza kuwafanya mlie machozi hapo usiku wa leo. Lakini hatutazingatia hilo. Tutazingatia zaidi jinsi ulivyopiga hatua mbele na umbali uliofika hadi sasa. Na tutasisimuka kwa ajili ya mambo ambayo bado tunapaswa kuyatimiza, ambayo tunajua Mungu anayashughulikia na kuyatenda. Na shetani anapokukumbusha makosa yako yote, utamshukuru kwamba amekukumbusha jinsi ambavyo Mungu amesimama na wewe na bado anakupenda hata ingawa maisha yana dosari. Amen. Sasa, yule kaka mkubwa alikataa kuingia ndani ya nyumba mahali ambapo sherehe ilikuwa inaendelea. Hebu tutafakari hiyo. Muziki ulikuwa unapigwa, karamu imeng'oa nanga, watu wanapakuliwa ndama aliyenona. Yaani kuna muziki, watu wanacheza, kuna taa kila mahali, na yeye yuko nje gizani. Na Biblia inasema alikataa kuingia ingawa babake alimsihi aingie nyumbani. Alikataa kwenda karamuni. Lakini unajua niligundua nini? Hiyo haikumzuia Mungu kuendelea na sherehe.
Na unajua nini? Unaweza kushiriki katika sherehe au unaweza kukataa kushiriki, lakini sherehe itaendelea. Amen. Kwa hivyo ni juu yako kama unataka kushiriki au hutaki kushiriki. Unaweza kukaa nje ukitafakari kuhusu yule mwanambuzi aliyekonda ambaye hukupewa. Au unaweza kusahau mwanambuzi huyu ambaye hukupewa na uingie ndani na usaidie kugawanyia watu ndama aliyenona wa ndugu yako. Tunahitaji kuacha kuangalia kile ambacho watu wengine wanacho na kuwaonea wivu na kulinganisha kile walicho nacho na kile ambacho tunafikiria hatuna. Wacha niwaambie kitu, kila mtu ana kitu maalum kinachoendelea maishani mwake ambacho hakuna mtu mwingine anacho. Na unachopaswa kufanya ni kukizingatia tu. Hakuna haja ya kumuonea mtu mwingine wivu eti kwa sababu huna kile alicho nacho. Pia wewe una kitu ambacho yeye hana. Amen. Unajua siwezi kuimba, lakini naweza kuzungumza. Ukweli ni kwamba kuzungumza ndicho kitu kikuu ninachofanya, kwa hivyo nakifanya sana tena vizuri kabisa. Amen. Ingekuwa vizuri kama ningeweza kuimba kama Mati, lakini siwezi, kwa hivyo nitafunika udhaifu huo kwa kuzungumza sana. Hivi majuzi tulikuwa na muda na wajukuu wetu wawili wadogo zaidi pamoja na mtoto wetu na mke wake. Tulikaa pamoja kwa siku chache. Mjukuu wetu wa miaka 4 tulikuwa tumeketi mezani tukila, na mjukuu wetu wa miaka 4 alikuwa anajaribu kunivutia na mimi. Sikufahamu kwamba alikuwa anajaribu kunivutia. Kwa hivyo akamwambia babake, "Najaribu kumwambia nyanya kitu." Na babake akasema, "Nyanya yako anazungumza na sisi?" Mjukuu wangu akasema, "Amekuwa akizungumza siku nzima." Nilifikiri, nafikiri nimepatikana leo. Kusherehekea, jamani. Unajua kwamba Mungu anapenda sana sherehe. Je, unajua kwamba ikiwa hatutajifunza jinsi ya kusherehekea maishani? Wacha niseme hivi, kuna mambo mengi ya kusikitisha yanayoendelea duniani. Kuna mambo mengi ya kusikitisha yanayoendelea katika maisha ya kila mtu. Unajua, huenda unapitia kipindi cha majaribu au dhiki wakati huu. Huenda unapitia kipindi ambacho hakuna kinachoendelea maishani mwako ambacho unaweza kukiita tatizo. Lakini sote tunafahamu kwamba kuna wakati tunapokabiliwa na matatizo na kuna wakati hatuna matatizo. Kwa hivyo, kukabiliana na matatizo ni hali ya kawaida maishani. Huenda ikawa ni kitu kimeharibika nyumbani au gari lako haliendi au ni mmoja wa watoto wako anakusikitisha au ni rafiki amekusikitisha au umefutwa kazi, chochote kile. Sote tunakabiliana na matatizo maishani mwetu. Na moja yapo ya njia ya kuzuia matatizo hayo yasitulemee kabisa ni kujifunza kusherehekea mambo tunayopaswa kusherehekea. Na ninaposema kusherehekea, unaweza kufanya hivyo kwa njia yoyote inayokufaa. Huenda ungependa kutembea nje, huenda ungependa kwenda katika mkahawa mzuri na kunywa kikombe cha kahawa pamoja na rafiki yako. Ni chochote ambacho ungependa kufanya. Ninaposema wacha tusherehekee, sizungumzii kuhusu kuandaa sherehe kubwa itakayokugharimu pesa nyingi na kualika wageni 100. Unaweza kufanya hivyo kama unataka, lakini nazungumzia zaidi kuwa na mtazamo wa kusherehekea. Nazungumza kuhusu kuishi na mtazamo wa kusherehekea. Na unajua mojawapo ya vitu vikuu na vipasa kusherehekea ni wewe mwenyewe. Nilijua hiyo itawachukua muda kuelewa. Ndiyo, unapaswa kujisherehekea wewe mwenyewe kwa sababu umeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Na Mungu hajaumba watu duni. Mungu alikuumba kwa kusudi fulani ulipokuwa tumboni mwa mamako. Alikuumba kwa mikono yake mwenyewe kwa umakini mkubwa. Anajua kila kitu kukuhusu. Anakupenda jinsi ulivyo. Kamwe hakuna kitu kitakachomzuia kukupenda. Na una uwezo na vipawa vingi, uwezo wa kutekeleza mengi. Na unapaswa kujifunza jinsi ya kusherehekea maisha ambayo Mungu amekupatia. Siku hii ndio aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Thank you.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.